Maradona anatazamwa kama moja ya wanasoka bora wa muda wote kuwahi kutokea ulimwenguni. Alizaliwa Lanús, kijiji kidogo kilicho nje ya mji wa Buenos Aires, mji mkuu wa Argentina. Mpira wa miguu ndio ilikuwa njia iliyomtoa nyumbani na kuanza maisha ya kujitegemea. Alianza soka rasmi kwenye klabu ndogo ya nyumbani kwao Argentinos Juniors akiwa kijana mdogo wa miaka 15 tu. Na baadaye kidogo angali bado barobaro aliyezikonga nyoyo za wengi nyumbani kwao, alisajiliwa na Barcelona ya Uhispania kwa kiwango ambacho kimeendelea kuwa kumbukumbu kwenye klabu yake ya Boca Juniors. Akiwa Barcelona, Maradona amecheza michezo 58 na kufunga jumla ya magoli 38. Hata hivyo, alihusika kwenye tukio la utovu wa nidhamu kwenye finali ya Copa del Rey ya mwaka 1984. Katika mwaka huo huo alijiunga na Napoli ya Italia. Hapo alicheza kwa mafanikio zaidi na kuisaidia timu yake mpya kupata taji lake la kwanza la Serie A, ligi kuu soka nchini Italia. Pia aliongoza Argentina kupata taji lake la pili la Kombe la Dunia mwaka 1986. Mashabiki wa England ndio watakaomkumbuka zaidi kutokana na tukio la goli la mkono maarufu kama mkono wa Mungu, goli lililoiondoa England kwenye mashindano ya Kombe la Dunia. Kwenye kipindi cha pili cha maisha yake ya soka, Maradona alikuwa akisumbuliwa na suala la matumizi ya dawa za kulevya aina ya cocaine. Mwaka 1991 alifungiwa kushiriki mchezo wa soka kwa miezi 15 kutokana na kesi ya matumizi ya madawa. Alilazimika kurudishwa nyumbani kwenye fainali za Kombe la Dunia mwaka 1994 baada ya kuthibitika tena kuwa anatumia madawa. Baada ya kucheza kwa mafanikio kwenye vilabu mbalimbali ikiwemo Sevilla, alirejea nyumbani kwao Argentina katika klabu ya Boca Juniors kumalizia soka lake. Aliifunza timu ya taifa lake Argentina kwa miaka miwili tu. Baada ya mambo kwenda mrama, ilibidi akae pembeni. Siku za mwisho alikuwa akipambania uhai wake kutokana na matatizo ya kiafya, na baadaye alifanyiwa upasuaji kuondoa damu iliyoganda kwenye ubongo na hakuweza kuishi kwa muda mrefu baada ya operesheni hiyo. Gwiji na alama kwenye ulimwengu wa soka, alizaliwa Oktoba 30 mwaka 1960, anaacha kumbukumbu ya aina yake baada ya kufariki dunia Novemba 25 mwaka 2020 akiwa na umri wa miaka 60 tu. Huyo ndiye Diego Armando Maradona, miongoni mwa wanasoka watakaoishi milele. Makala hii imeandaliwa na Rajab Ngwame na kusimuliwa nami Lugano Mwakasege. Asante kwa kusikiliza na kwa heri kwa sasa.